And now to a story of justice for residents of Kwa Owino Uhuru in Jomvu, Mombasa County. They have welcomed the decision by the court by awarding them 1.3 billion compensation over lead poisoning. Additionally, in her ruling, Justice Anne Omolo awarded 700 million shillings to the Center for Justice, Governance and Environmental Action to coordinate the environmental cleanup exercise within 4 months. But as Francis Mtalaki reports, the health complications from lead poisoning still remain the biggest challenge to the affected residents. At the heart of Kwa Owino Uhuru slums, we meet Jackson Osea walking around the village. The 58-year-old arrived here in 1979, some 41 years ago. By then, he was a young and energetic man. However, the arrival of metal refinery EPZ in 2009 has changed his life forever. Hii figo yangu ya upande wa right haifanyi kazi. Sasa vile ninavyoweza kwenda nikafanywa matibabu, pia imekuwa gharama hiyo siwezi kuikimu. Kwa hivyo mimi nimesema ni afueni kwa sababu mtu akipata kitu kidogo anaweza kugharimika nao kwa upande wa matibabu. It is a sad tale of events shared by many residents. Over 3,000 families are said to be facing various health implications to death brought by lead poisoning, with a number of men said to be impotent. But it also contributed to predictable patterns of marriage breakdown. Sana sana wakina mama wengi mimba zao zimekuwa zikitoka, ambapo yani ilikuwa via mimba zilikuwa kishika, baada ya miezi miwili mitatu unakuta mimba imetoka, na waume wamekuwa kwamba hawana tena nguvu za kuweza kukaa na kina mama, yani uweze kustarehe na mwanamke. Sasa hiyo imechangia sana wanaume wengi ambao walipatikana kwa wakati huo. Wote wana shida hiyo, hata mimi nikiwa mmoja wao. Ni wengi wameathirika, hata kuna baadhi na wajua. Hata pia mimi nikiwa mmoja ambao ndo wazao saizi zimevurugika, ni kwa ajili ya mambo kama hayo. Wazee ambao umri wao uko juu zaidi au wote tuseme wamekuwa affected, hawawezi kufanya hiyo kazi tena. Lakini sasa wale vijana ambao wamebaki hapa, itabidi pia wawekwe kwa matibabu, wasaidike ili waweze kurudi vile walivyokuwa kabla ya mtambo kuwekwa hapa. Residents who are seeking 1.6 billion shillings in compensation say the journey has been long and that some of the affected family members have died, some having fallen ill. For Salim Mohammed, the company and its operations left him disabled, something that he cannot change at least for now. Nikazidi kulemewa zaidi. Kwa ajili ya kwa sasa mguu uliisha nguvu kabisa. Tabii sasa matumizi yangu ni kutembea na hizi scratcher na mpaka muda huu vile unavyoniona. Despite the company having been shut down more than 5 years ago, cracks are still fresh in some of the structures, with the environment around the slum area heavily affected by the lead poisoning. On 16th July 2020, Honorable Justice Anne Omolo ruled that 1.3 billion shillings be awarded to the Kwa Owino Uhuru community. Additionally, a sum of 700 million shillings be paid to the Center for Justice, Governance and Environmental Action to coordinate the soil environmental cleanup exercise that should be conducted by the liable respondents in 4 months from the date of the judgment. Six state agencies sued in the case were apportioned liability into the ratio as follows: Ministry of Environment, Water and Natural Resources 10%, Ministry of Health 10%, NEMA 40%, EPZA 10%, Metro Refinery EPZ 25%, Hezrona, which is Pigeon Paper and Book Company 5%. We have fresh impetus to start moving forward. We are going to be on the streets. If after 90 days the government has not paid the people of Owino Uhuru, there will be no movement towards Mombasa Nairobi Highway. We are going to block that road for as many days as we can until they pay the people of Owino Uhuru their money. After 120 days, if Owino Uhuru is not cleaned up, we will camp at NEMA Nairobi. More than 800 families have been affected, and now residents of Owino Uhuru here in Mombasa County want the national government to pay the 1.3 billion shillings in the next 120 days. Francis Mtalaki, Citizen TV, Mombasa.